kwa majina naitwa Jafari Rufungija, mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Kaliua. Kwanza nitumie fursa hii kushukuru sana serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo serikali imejipanga kuhakikisha inatujengea uwezo viongozi wa makundi mbalimbali. Tumepata fursa ya kujifunza kupitia chama cha Wahasibu Tanzania TAA. Tumejifunza namna ya usimamizi wa fedha, uongozi na namna ya uibuaji wa miradi. Lakini tumepata mafunzo mengi kwa namna ambavyo halmashauri kama wadau wakubwa wa maendeleo ya nchi tunaweza tukaanzisha miradi ambayo italeta tija kwa wananchi wetu na kuisaidia serikali kuongeza mapato. Tumejifunza namna ya usimamizi na ukusanyaji wa mapato. Lakini jambo kubwa zaidi lingine ambalo tumejifunza namna ambavyo sheria mpya zinazoandaliwa hasa usimamizi wa makundi maalum na namna ambavyo serikali imejipanga kuhakikisha kwamba makundi maalum kwa maana ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Lakini namna ya fedha zinazokusanywa kutoka tozo mbalimbali za wazabuni zinazotarajiwa kwenda kuhudumia makundi manne kwa maana ya 30% za manunuzi zisakazo kwenda kwa vijana, kina mama, watu wenye ulemavu na wazee. Kwa tunaona ambavyo serikali imeweza kujipanga vizuri. Lakini tunashukuru sana chama cha Wahasibu Tanzania kwa kuibua jambo hili na kuandaa mafunzo haya, lakini na mawasilisho mengine ambayo tumeyapata. Lakini tunalo tatizo kubwa la kundi kubwa hili la machinga nchini ambao pia ni wadau wakubwa wa kuchochea maendeleo katika nchi hii na katika halmashauri zetu na manispaa pamoja na majiji. Lakini serikali kwa muda mrefu watu wamekuwa kizagaa, hawajatengenezwa umoja. Leo tumeshuhudia, tumepata mafunzo ambavyo serikali imejipanga, imeandaa sheria, imeandaa kanuni lakini kutengeneza umoja ili hawa watu waweze kuhudumiwa, tuweze kuwajengea masoko, lakini serikali iweze kusema nao. Kwa hiyo hawa watakuwa wadau wa maendeleo, lakini sisi kama viongozi na wasimamizi wa serikali tuwe sehemu ya kuwasaidia watu ili kuondokana na changamoto zisizo za lazima. Lakini mafunzo haya tunaendelea kushukuru wadau mbalimbali ambao pia wameshiriki kupanga mpango wa mafunzo haya. Isiwe mwisho. Tumepata elimu, tunaweka sasa, tunakwenda kufanya kazi na tunao uwezo wa kusimama kueleza mambo mazuri ambayo serikali yetu imeyapanga na inachoonyesha kwamba kabisa kwamba yajayo yanafurahisha. Mheshimiwa Rais, tuendelee kumwombea kila laheri pamoja na serikali yake ikiongozwa na Waziri Mkuu ndugu yetu Kasim Majaliwa.